Shangilia Bwana ametenda majabu. Lia Bwana. Shangilia Bwana ametenda majabu. Oh, ametenda majabu. Ametenda majabu. Yeah, ametenda majabu. Ametenda majabu. Oh, ametenda majabu. Ametenda majabu. Yeah, amefanya majabu. Ametenda majabu. Yeah, ametenda majabu. Ametenda majabu. Kweli ametenda majabu. Tuko hapa kwa kufanya ufunguzi maalum kwa sababu ya jengo jipya ambalo linakuja mbele yetu, na hili tunalifanya katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Utukufu wa Mungu Baba, Pefa Church Voi Foundation stone was officially laid down by Bishop Gideon Mwanango of Pefa West Coast Region, Taita Taveta County, on 1st January 2020. God bless us all. Sasa tunaweza kurudi ndani. Ile ile wembo iturudishe. Ametenda majabu. Ametenda majabu.